Yes, Mr. Parazo. Nimeambiwa kuwa nataka kuonana na mimi. Ya, ni kweli. Okay, nakusikiliza. Mimi kuna kitu na kesi. Kwa sababu mara mwisho kabla ya speech yangu kuizungumza pale, mtu mwisho kuzungumza naye alikuwa ni boss. Mr. Abdallah. Ya. Na nakumbuka siku mbaya na speech yangu. So, do you think by any chance kuna mtu atakaye kubadilisha hotuba? 100%. Na nahisi ni mchezo ambao umetengenezwa ili mimi nikunitoa kwenye mimi. Kwa sababu siku moja nilichelewa kwa kurudi nyumbani. Nilifanya kazi nyingi sana za ofisini. Sasa wakati natoka nje pale kwenye parking kulikuwa kuna watu wawili. Kuna kitu walikuwa wanapeana. Lakini pia walikuwa wanazungumzia Simon. Tochi ilianguka chini. Wakaiokota wakaondoka. Kwa sababu muda ulikuwa umeenda sikuweza kumax wazao. Sasa ile tukio mimi ikawa imenishangaza sana. Nikasema lazima nikamwambie Mr. Dala. Asubuhi naenda ofisini kwake, cha ajabu kabla sijazungumza naye, juu ya meza yake nilikutana na ile tochi. Mr. Parazo, Abdallah ni mwanadamu tu kama sisi. Kuna tatizo gani akiwa na tochi? Naweza nikakuuliza swali? Naomba unipatie matumizi ya tochi nyakati za mchana. You have a point. Nimekuelewa. Nimekuelewa na nitalifanyia kazi. Ila kwa sasa inabidi ubaki huko ndani. Inabidi ubaki hapa kwa muda mfupi tu mpaka nitakapopata uhakika kwamba maneno uliyoniambia, haya maelezo yote ulionipatia, yanahusiana vipi na kifo cha Melissa. Mimi kwa upande wangu nina tatizo katika hilo ambalo naizungumza. Ila detective, mimi na imani 100% kwamba mtu aliyohusika na mauaji ni Mr. Dan. Don't be sure enough. Kwa sababu hauna kelele zozote kile wala uthibitisho wowote wale na ile.